majina ni Samson Moding. Mimi ndio water tank driver. So nafikiri sisi tumemaliza concrete ya leo. Hapo tumekoroga slab. So hiyo slab unaipea kitu kama 3 hours. 3 hours to 4 hours ndio ufunike. So that ndio sababu sasa hii temperature iko juu na jua ni kali. So after kufunika hivyo, curing ina take for 7 to 10 days. So nafikiri kichukua 7 to 10 days kama itakuwa sawa kabisa. Hakutakuwa na mambo za cracks na complain haitakuwa. When it's hot like here, we experience hot weather. We have to wet the surface before concreting, and that is why we have a water tanker on site to keep wetting. For example, the steel reinforcement, just flash water on it, make sure that the concrete temperature is maintained as minimum as possible. That is also another factor. Yes, nafikiri mimi nimefanya tangu tuanze hii project, mimi nimeanza na culvert ya kwanza ambayo tulianza kilomita 15. Mpaka saizi mali tumefikisha culvert almost 40 to 50. Na hiyo culvert sijawahi sikia engineers wakicomplain kuwa hiyo culvert iko na crack, iko na shida. So nafikiri hapo nafikiri nimefanya kazi ya maana. Nafikiri hope tu nitapongezwa siku moja. Aya, asante. Okay, sawa.